2020, tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2020. Bwana asifiwe. Najua ulimwengu wote unasherehekea siku hii ya Pentekoste, ni siku ya Roho Mtakatifu, siku ambao Mungu alikwenda kuahidi mitume. Yesu alizungumza na wanafunzi akamwambia, nendeni Yerusalemu mkangoja ahadi ya Bwana, ahadi ya Roho Mtakatifu. Na tunapoona Roho Mtakatifu, tunaona nguvu, tunaona huduma, tunaona kazi ya Mungu, tunaona Mungu anakwenda kujidhihirisha ndani yetu katika hatua fulani fulani. Basi tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu ambacho kimeandikwa na Luka Mganga, mtume wa mitume, mlango wake wa kwanza na vesi ya 4. Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 4. Kama kuna mwenye amepata pale aweze kusomea. Matendo ya Mitume. Okay, soma pale. Sura 1 na mstari wa kwanza. Hadi sura 1 mstari wa 4. Nasema hata ilipokuwa amekuta. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sema hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, nao aliwaagiza kwamba wasitoke wapi? Yerusalemu. Bali waingoje ahadi ya Baba aliyo ambayo mlisikia habari zake kwangu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Siku hii ni siku ya Pentekoste, yani siku ya Roho Mtakatifu. Na sisi kama makanisa ya Kipentekoste, leo ni siku yetu ya kuweza kucelebrate. Maana ni siku yetu ya Pentekoste. Makanisa ya Kipentekoste yote, yani leo ni siku kuu yetu ya kuweza kucelebrate au kushangilia kwa ajili ya siku hii. Na Yesu aliwaambia msitoke Yerusalemu. Yesu anaambia wanafunzi kwamba msitoke Yerusalemu. Na Yesu kabla hajaenda mbinguni, Yesu alizungumza na wanafunzi wake. Aliwaambia hivi, mimi naenda, lakini kwenye mimi naenda, nikishaenda nitawaachia msaidizi, nitawaachia Roho Mtakatifu, na huyu Roho atakwenda kuwaongoza mpaka mwisho. Huyu Roho wa Mungu atawaongoza, ataonesha vitu vingi ambavyo mimi sikuvifanya. Roho wa Mungu atakuwa pamoja na ninyi na atakwenda kuwahitimisha mpaka mwisho wa nchi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Yesu anakuwa na wanafunzi wake, anaanza kuwaaga na kuambia, jameni ndugu zangu, mimi nataka naenda. Sasa ninyi enendeni Yerusalemu, mukakae huko, mungoje ahadi ya Roho Mtakatifu. Nendeni kule mungoje. Na waliposikia habari zile, mara moja walienda. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 2 vesi ya 1 inasema kwanza, hata ilipofika siku ya Pentekoste, wote walikuwa pamoja kwa umoja, walikusanyika katika nyumba moja. Na Biblia inasema wakati walipokuwa wakiimba, wakiomba, wakisifu, sasa ghafla uvumi ukaja na nguvu za Mungu zikashuka. Roho Mtakatifu akashuka pale na wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali. Kila mmoja akaanza kutabiri.
kila mmoja akaanza kusema kwa lugha yake yenyewe iko different na lugha ya mwingine. Na Biblia inashuhudia kwamba watu ambao waliokuwa karikando kando waliposikia watu wale wanazungumza lugha wakaanza kumsikia, hao wanasema lugha yetu, hao wanasema nini? Wanasema nini? Wakamwambia, sasa kwa nini mnasema kwa lugha yetu? Kwa nini mmeanza kusema sema mmesema sema? Ndipo Petro akasema akamwambia, watu hawa hawajalewa ingali saa tatu, hakuna mtu mwenye anaweza kulewa saa tatu. Amen, amen. Hawa watu hawakulewa, wamejazwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu amewashukia, amekwenda kujazwa nguvu za Mungu. Na ndio maana walikwenda ku hali hii imekwenda kuonekana hivi. Yesu akawaambia, nendeni Yerusalemu mkangoje huko. Amen. Tuzungumze neno hili ambalo nasema kukaa kwa nafasi sahihi ya Mungu. Ikiwa Yesu ameambia wanafunzi waende Yerusalemu wangoje, ina maana kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wangekwenda kingoja kule. Kuna kitu ambacho Mungu Yesu mwenyewe alikwenda kuona kwamba wakae Yerusalemu mpaka kile kitu kifike, na ndipo utakwenda kuona vitu fulani fulani ambavyo Yesu alikwenda kuwaambia. Tuzungumze na nasema hivi, kukaa kwa nafasi sahihi ya Mungu. Kukaa kwa nafasi ambayo Mungu amekuambia ukae. Kukaa ku point ambayo Roho Mtakatifu anakuambia kaa hapa, usubirie, ungoje. Na Yesu alienda akatuambia mkae hapa ili kwamba nitakapokuja niwakute pale pale. Amen, amen. Sasa kukaa kwa nafasi ama kukaa kwa nafasi sahihi ya Mungu ina maana ni kutii sauti ya Mungu. Kama Yesu aliwaambia wanafunzi waende Yerusalemu wakae wangoje, nina maana Yesu aliwaambia mtii sauti hii kwa sababu wakati ukifika mtakwenda kupokea Roho Mtakatifu. Yaani kukaa kwa nafasi ama kukaa kwa nafasi kwa sahihi ya Mungu ni kusema kwamba kutii sauti ya Mungu. Neno lingine, kukaa kwa nafasi ni kufuata principles za Mungu. Amen. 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 Yaani kukaa kwa nafasi sahihi ya Mungu ni kufuata principle za Mungu. Tena ni kutii sauti ya Mungu. Hapo ndipo itamaanisha kwamba umekaa kwa nafasi sahihi ya Mungu. Kwa nafasi ambayo Mungu amekuambia usubirie pale. Kama unatii principle za Mungu, na utajikuta uko safe, uko sawa, kwa sababu unafuata yenye Mungu anakwenda akukwambia uende kufanya. Na kwa nini Yesu aliwaambia wasitoke Yerusalemu? Why Yesu aliwaambia wanafunzi waende Yerusalemu? Juu ya nini? Na akamwambia wasitoke Yerusalemu. Yerusalemu kuna nini? Yerusalemu kutapitika kitu gani? Nasema leo ni siku ya Pentecost ambayo tunasherekea siku ya leo. Siku ya wanafunzi walikwenda kupokea Roho Mtakatifu ama hadi ya Roho Mtakatifu. Walikwenda kupokea nguvu. Na kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wasitoke Yerusalemu mpaka wangoje? Ilikuwa na maana ya kusema kwamba wangoje Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ilikuwa point ya kwanza. Mkae Yerusalemu. Ina maana kwamba kungoja Roho Mtakatifu. Maana Yesu aliwaambia nitawatumia Roho Mtakatifu. Nitawatumia, huyu ndiye atakwenda kuwasaidia, atakwenda kuwaongoza na kuwaonyesha na kuwafikisha kwenye kweli. Na wakaenda Yerusalemu ili kwamba wangoje Roho Mtakatifu. Na jambo la pili lilikuwa ni kwamba kuna nguvu huko Yerusalemu. Yesu aliwaambia nendeni Yerusalemu mngoje huko, maana kuna nguvu ambazo zitakuja. Kuna nguvu ambazo zitawashukia. Na akamwambia subirini huko Yerusalemu, maana kuna nguvu zitakuja. Ukizama vile wakati Yesu alikuwa anahubiri, mara anafanya miujiza, anafanya vitu vingine, siku moja Petro anamwambia Yesu, pamoja na hivyo anataweza. Tuongezee imani, tupe nguvu. Na ipo Yesu akamwambia, namtafanya mambo ya ajabu kushinda haya mimi nafanya. Nitafanya maajabu miujiza mingi kushinda ile ambayo mimi nafanya.
utanifanya mingi. Na ukitizama vizuri vitu ambavyo vinafanyika, miujiza ambayo inafanyika ni mingi sana kwa vitu wenyewe labda Yesu akufanya na sisi tunayokufanya. Bwana tubariki sana. Mm. Haleluya. Amen. Yerusalemu kuna nini? Why kwenda Yerusalemu? Why? Ni kwa sababu kuna nguvu. Ni kwa sababu huko Yerusalemu kuna kuwa mtanena kwa lugha. Mtapokea nguvu na mtasema kwa lugha. Lugha za Roho Mtakatifu. Zile lugha ambazo hamkuwa mnasema, mtazisema kule Yerusalemu. Maana kuna nguvu za Mungu kule Yerusalemu. Na kule Yerusalemu mtapokea au mtakuwa mashahidi wangu. Yesu anasema mtakuwa mashahidi wangu kwa Yerusalemu mzima, Uyahudi mzima, Samaria na mpaka mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi wangu. Mtashuhudia yale ambayo mimi ningeyakwenda kuyashuhudia. Yale ambayo mimi ningeyahubiri, lakini ninyi mtakwenda mkishuhudia jina langu. Mtaeneza injili ulimwenguni mzima. Mtakuwa mashahidi wangu. Nakawambia Yerusalemu mtapokea nguvu, Yerusalemu mtasema kwa lugha, na Yerusalemu mtakuwa mashahidi wangu kwa yale ambayo mmeyaona, na ninyi mtakwenda kuyashuhudia tena. Haleluya. Haleluya. Amen. Na wapi kwenda Yerusalemu? Yerusalemu, Yesu alijua kwamba kuna baraka ambazo ziko Yerusalemu. Kama aliwaambia, neneni mkakusanyike fasi moja. Maana alijua kwamba Yerusalemu kuna baraka. Wakishakusanyika pamoja watakwenda kupokea baraka. Bwana tubariki sana. Mchungu ya mtoto mwingine. Yerusalemu kuna baraka ambazo zimeandaliwa kwa wanafunzi wa Yesu. Hizi baraka ambazo Yesu amewaandalia kwamba wasubirie, wangoje, na ndipo wakishapokea zile baraka na watakwenda kushuhudia makuu ya Mungu. Watakwenda kushuhudia neno la Mungu. Watakwenda kutangaza injili fasi ya dunia nzima. Maana gani? Kwa sababu Yerusalemu wamekwenda kungoja. Nini? Kukaa kwa nafasi sahihi ya Mungu. Kama unakaa kwa nafasi sahihi ya Mungu, utakwenda kubarikiwa, utakwenda kupata baraka. Ukitii sauti ya Mungu, ukitii jinsi Yesu anasema fanya hivi, utakwenda kupokea baraka za Mungu. Utakwenda kuona muujiza wako. Wanafunzi wangepuuzia haya Yesu aliwaambia kwamba waende Yerusalemu. Wangesema, na weye Yesu, na weye nini? Hawangepokea. Angalia ni wangapi ambao walikwenda kusubiria wakapokea. Biblia inasema kwamba walikuwa watu 120. Hao ndio walikwenda kusubiria hizi baraka. Yaani hizi nguvu za Mungu zilikwenda kushukia watu 120. 120 people. Hao ndio walikwenda kuchunga, wakaenda kupokea hii ahadi ya Roho Mtakatifu. Lakini hawakuwa wote 120 hapa. Kulikuwa na watu wengine 500, watu wengi walikuwa maelfu ambao walikuwa na subiri. Wengine walichoka, wakakimbia, wakasema mpaka lini tutachunga? Mpaka lini? Mpaka hivi watu wengi walikuwa wanachoka. Yesu anasema ninakuja soon, nakuja upesi, lakini watu wanasema tangia walianza kusemea, tangia hivi na hivi, Yesu atakuja, hatakuja. Na hivi watu wengi wanachoka. Kama vile mwimbaji mmoja anasema nasema hivi kwamba kwa dalili uwaoni. Watu wengi wamechoka, kwa dalili uwaoni. Hawapendi kusikia maneno ya Mungu. Wengi wamechoka. Lakini waliosubiria, wale 120 walikwenda kupokea zile nguvu na wakaona muujiza wa Mungu. Nini? Walitii sauti ya Mungu. Nini? Walifuata principle ya Mungu na wakaenda kuona muujiza wa Mungu. Sasa Yerusalemu ni mfano, wa nafasi Mungu aliweka kwa huduma yake. Yerusalemu nasema ni nafasi au ni mfano wa nafasi Mungu alikuweka kwa huduma yake. Yesu anakuambia nenda Yerusalemu. Yesu anambia wanafunzi nenda Yerusalemu. Sasa Yerusalemu tunafananisha ni mfano wa nafasi au huduma ambayo Mungu alikwenda kukuweka. Amekuambia fuata principle yangu, fuata mashauri yangu, fuata maagizo yangu. Akakuweka katika huduma.
akakuweka wewe uwe mchungaji, akakuweka wewe uwe mbaji, wewe uwe sijui mwalimu, wewe uwe mwinjilisi, wewe uwe kiongozi, sijui wewe mwingi katika huduma yoyote ile kanisani. Sasa Yesu anakuambia nenda katika huduma yangu. Kaa nafasi ile, unitumikie, uningoje pale pale. Wakati mimi nitapiga kengele, nitakwenda kukubariki pale pale kwa ile nafasi ambayo nimekwenda kuambia usubirie. Sema amen. Amen. Wanafunzi walipokea kwa sababu walikuwa kwa ile nafasi ambayo Yesu aliwaambia, kaeni Yerusalemu mngoje ahadi ya Roho Mtakatifu. Na kwa leo kama Yesu amekwambia kaa kwa nafasi hii, kaa kwa huduma hii, wewe ni mwimbaji, shikilia ile huduma yako uimbaji. Maana Mungu alisema kaa pale ili kwamba uweze kubariki kwa ile nafasi. Lakini wengine utawakuta wanaombea kujana ana kipaji cha kuimba, sasa utamkuta yeye ule anaanza kuimba. Ule kuimbia Mungu anaenda mtu mwingine. Ule kama yeye ni mchungaji afanye kazi ya mchungaji, afanye mtu mwingine anafanya mtu mwingine. Wewe ni mwinjilisi unafanya mtu mwingine. Wewe ni kiongozi wa kwaya unaenda kufanya mtu mwingine. Kaa kwa huduma kwa nafasi ambayo Mungu alikwambia ukae. Kwa sababu usikie principle ya Mungu. Usikie wenye Mungu atazungumza na wewe. Mungu anahitaji kukubariki kwa ile nafasi alikwambia ukae. Mungu anataka akupe baraka kwa ile nafasi alikwambia kaa hapa. Ibrahimu hangebarikiwa kama hangesikia principle ya Mungu, ama kama hangesikia shauri ya Mungu. Kwa Mungu alimwambia nenda. Kule kwenye Ibrahimu alienda ndiko Mungu alikwenda kumbariki. Na watu wengi kwa leo Mungu anawaambia fanya hivi, kaa hapa ili kwamba nikubariki hapa. Yeye mtu yule anatoka hapa anaenda nafasi nyingine. Mungu hawezi kukubariki kwenye hakuambia akutanane naye. Na ndio maana aliwaambia waende Yerusalemu, ni huko huko watakwenda kupokea nguvu na baraka kule. Lakini wengi wanaenda kutafutia baraka mvilabu ya pombe. Wanaenda kutafutia baraka mageti house kwa usherati na vitu vingine kule. Hapana. Kwenye Mungu alikwambia ukae, na ndio kwenye baraka za kuziko ndio Mungu atakwenda kukubarikia wewe. Sasa wewe sijui ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni unafanya huduma yoyote kanisani, unasaidia watu wengine, unaombea watu wengine, unajitoa kwa maombi kwa ajili ya watu wengine, unajishughulisha kusaidia, hata unawalisha mayatima na wajane, unawasaidia watu wengi sana, unakuwa msaada kwa watu wengi. Sasa ndio maana Yesu anasema kaa pale ndiko kwenye kuko baraka zako. Usitoke pale. Na wengine watakuja watakushawishi, acha hivi, acha hivi, acha hivi. Lakini kumbe pale ndio kwenye kuko baraka zako. Ukishatoka pale haupati kitu, haubarikiwi. Binaisha hivi. Sababu gani? Umekwenda kukiuka principle ya Mungu. Nasema hivi, kukaa kwa nafasi sahihi ya Mungu. Kukaa kwenye Mungu alikwambia ukae, na ndipo utakwenda kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Sasa Yerusalemu ni mahali pa baraka. Useme hivyo, baraka zako ziko mahali pale kwenye Mungu alikuitia, ndipo unapata baraka. Na je, unampendeza Mungu? Haleluya. Haleluya. Amen. Je, tunampendeza Mungu? Kwenye Mungu alimtuweka tutumtumikie. Kwenye Mungu alikuambia ukae hapa ili kwamba uchunge baraka zako, uchunge jinsi mimi Mungu nakwenda kukusaidia, nakwenda kubariki, nakwenda kukutumia, nikutumikie, nikufanyie kazi, nikusaidie katika shughuli fulani fulani, nikuinue, nilete mafanikio kwako. Je, unampendeza Mungu? Kama Mungu alikwambia ukae ile nafasi, je, ile nafasi uko na injere mzuri, uko na safe mzuri? Au uko nafanya vitu vingine, labda vile viko tofauti na Mungu anataka ufanye, unafanya vile viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu kwetu, kama Yesu aliwaambia mtapokea nguvu, yani aliwaambia mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu, mtahubiri, mtatangaza injili fasi fulani. Sasa Roho Mtakatifu anatumika kwa utaratibu na utulivu. Roho Mtakatifu anatumika kwa utaratibu tena kwa utulivu. Huyu Roho ambaye wanafunzi walikwenda kungoja Yerusalemu. Kama unahitaji Roho Mtakatifu akae pamoja na wewe, utakuwa mtu mtulivu kwa sababu yeye anakuwa mtulivu. Utakuwa mtu wa utaratibu kwa sababu yeye anakuwa na utaratibu. Hapendi vitu vya desordi, vitu vya fuyo fuyo, vitu vya mbaya mbaya. Yaani anatumika kwa order.
kwa order, kwa ukweli, kwa haki, anakuonyesha mtu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sawa, yeye ni mtu wa utaratibu. Na Roho Mtakatifu kwetu ni msaidizi. Anakwenda kutusaidia. Anatusaidia katika vitu ambavyo sisi hatuwezi. Yeye Roho Mtakatifu. Maana Yesu aliwaambia, nendeni Yerusalemu mtapokea. Kwa sababu alijua hawataweza kufanya kazi ya Mungu. Huyu Roho Mtakatifu atakwenda kuwasaidia katika njia tofauti. Alijua kwamba katika kuhubiri injili watapigwa mawe, sio watatukaniwa, watakuta vitu vingi vibaya, sijui mambo mengi, majaribu mengi katika huduma hii. Lakini Roho Mtakatifu atakuwa msaidizi kwao. Kisoma Yohana 15 na 26. Ndio Biblia inasema kwamba nitawatumieni msaidizi. Na huyu msaidizi atakwenda kuwasaidia katika huduma ambayo mnakwenda kufanya. Na Roho Mtakatifu anatukumbusha. Ukisoma Yohana 14:16, Roho Mtakatifu kazi yake ni kutukumbusha yale ambayo tumesahau. Anakuambia mtoto wa Mungu, kufanya hivi ni dhambi, ukienda hii njia ni mbaya, na kukumbusha tena kwamba yeye kunywa pombe ni dhambi. Roho Mtakatifu anakukumbusha kwa sababu uko mtoto wa Mungu. Sema amen. Amen. Roho Mtakatifu anatufundisha yale ambayo hatuyajui sisi. Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha, anatuelimisha, anatupa akili, anatuambia hapana, wanangu, sijui Mkristo anasali kuwa hivi, anasali kuwa hivi. Atakupatia elimu ujue cha kufanya, atakupatia elimu ya kuiga watu wengine. Utaiga huyu mtu ni mbaya, utaiga huyu mtu ni mzuri, utaiga hizi njia ziko mbaya, hizi njia ziko nzuri. Atakupa choice ya kujua vitu vizuri na vitu vibaya. Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Maana yeye ni mtu mwenye kufundisha. Kusoma Wakorintho wa kwanza 2:13, utakuta Roho wa Mungu anakwenda kutufundisha. Maana Yesu aliwaambia, kaeni Yerusalemu, mngoje, msitoke Yerusalemu. Maana mtapokea Roho Mtakatifu, na yule Roho Mtakatifu atakwenda kuwafundisha. Haleluya. Yesu anasema hivi kwamba Roho Mtakatifu anabatiza kwa moto. Roho Mtakatifu anakwenda kubatiza kwa moto. Ukiona wakati Yohana anahubiri katika nyika kule, na alipokuwa pale akibatiza watu, anaambia watu tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Sasa Yohana ana hivi, yuwaja mtu nyuma yangu ambaye mimi sina uwezo na sina nguvu za kuweza kufunga hata vikamba za viatu vyake. Yeye huyo atawabatiza kwa moto. Haleluya. Haleluya. Huyo mtu atawabatiza kwa moto. Roho Mtakatifu akishafika anakwenda kukubatiza kwa moto. Na chuma, kama kinakuwa chuma kishakuwa kigumu sana kukikunja hivi, ukishakiingiza moto utakiponda sipo sana. Kitakuwa kimecha kuregea. Nini moto? Kuna kile kinaweza kuzuia moto usiweze kuweza kuvunja chuma. Yaani Roho Mtakatifu anakwenda kubatiza kwa moto. Kusoma Luka 3:16. Mambo yataona. Roho wa Mungu ni mfariji kwetu. Anatufariji wakati tunakwenda kuzimia, tunakwenda kuzofika, tunakwenda kuvunjika moyo. Roho Mtakatifu anakwenda kutufariji. Roho Mtakatifu kutuongoza kwenye kweli. Soma Yohana 18 na mstari wa Yohana 16 mstari wa 13. Roho wa Mungu anatuongoza kwenye kweli. Na Roho wa Mungu ni kiongozi. Kusoma Yohana 8:14. Roho wa Mungu anakuwa kiongozi. Kama vile na mwanasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Bali pote ninatembea, neno lako linakwenda kuangaza, linakwenda kuniangazia. Na Yesu anawaambia wanafunzi kwamba kaeni Yerusalemu msitoke, maana mtapokea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu atakuwa kiongozi kwenu. Atawaongoza katika njia zote kwenye mtapita. Atawaambia wanangu msipite huku, maana huko shida. Atawaambia njoni huku, yani fanyeni hivi. Atakwenda kuongoza ni usiku ni mchana, kwa sababu Roho Mtakatifu umekwenda kusubiria pale Yerusalemu. Amen. Na Roho Mtakatifu hutupa uwezo na nguvu ya kufanya huduma.
Roho Mtakatifu. Kama Yesu aliwaambia wakae wasitoke Yerusalemu, Roho Mtakatifu atakwenda kuwapa uwezo na power, nguvu za kuweza kufanya huduma. Ukisoma Marko 16 17-18 anasema na ishara zitafuatana na wanaoamini. Utafanya mambo ya ishara, yani utafanya miujiza kupitia huyu Roho Mtakatifu ambaye umekwenda kumsubiria huko Yerusalemu, ambayo Yesu amesema kaa mahali hapa ili kwamba uweze kuona muujiza wangu. Kaa mahali hapa ili kwamba niweze kukubariki. Utakwenda kuona muujiza wa Mungu. Roho Mtakatifu anakwenda kutupa nguvu za kuhubiri Injili. Anatupa nguvu za kuleta ushauri kwa watu wengine. Anakupa nguvu wewe mzazi ya kuweza kushauria watoto wako namna watakwenda kujishika katika njia ya Mungu. Anakushauria wewe mama kujua namna gani utakwenda kujerama kuweza kutunza nyumba yako vizuri. Anakusaidia wewe baba kujua namna gani familia yako itaboreshwa vizuri. Anakusaidia wewe mtoto kujua namna ya kuishi katika familia. Mahali kwetu tunaishi kwenye mashule, sifasi zinginezo. Roho Mtakatifu anakwenda kutusaidia. Ukisoma Yohana 14:12, yani ishara ama miujiza unakwenda kuifanya kwa sababu Roho wa Mungu yuko mahali pale. Sasa mtakanyaga nyoka na nge, hakuna kitu ambacho kitawazuru. Yani mtakuwa na nguvu, Roho Mtakatifu yeye atakuwa pamoja na ninyi. Mtafanya miujiza na ile ambayo mimi sikufanya. Maana gani? Mko na nguvu, mko na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Na Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu hujishughulisha na maisha yetu, hujishughulisha na roho zetu. Roho Mtakatifu yuko bize katika maisha yetu, anakwenda kutusaidia na kutuwezesha na kwenda kutuongoza. Maisha yetu yanakuwa maisha mazuri kwa sababu tuko na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, ndio maana maisha yetu yanakuwa mazuri kwa sababu tuko watoto wa Mungu. Sema amen. Roho wa Mungu atakupa nguvu kuombea wagonjwa. Roho wa Mungu atakupa nguvu ya kuimba kwaya. Roho wa Mungu atakupa nguvu kuhubiri neno la Mungu. Roho wa Mungu atakupa nguvu kufanya miujiza ama kufanya sijui huduma yoyote ile kwa sababu uko na Roho wa Mungu. Hautaogopa kitu. Maana Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa niulize hivi, je, uko kwa nafasi sahihi? Tulizani. Je, uko kwa nafasi sahihi? Umetusema kukaa kwa nafasi sahihi na Mungu. Je, uko kwa nafasi sahihi? Uko kwenye point kwenye Mungu alikwambia kaa hapa ili kwa mungoje baraka zako. Uko kwa ile nafasi? Au umekisha kutoka? Kila mtu ajiulize. Je, ningali kwa ile nafasi ambayo Yesu ameniambia nikae? Kama hivyo aliambia wanafunzi, nendeni Yerusalemu mkangoje huko, msitoke huko Yerusalemu kwa sababu mkitoka hamtapokea. Je, na wewe ungali kwa nafasi sahihi ya Mungu? Ukisoma Warumi 8 mlango wa 6, soma pale mwenye kwa pale. Soma pale. Mlango Warumi chapter 8 verse 6. Romans chapter 8 verse 6. Na neno ambalo nataka niseme pale. Warumi mlango 8 verse ya 6. Ni karibu nipata. Amjapata. Warumi 8 verse ya 6. Okay, Warumi 8 verse ya 6 inasema hivi: kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Amen. Amen. Yaani nakuuliza hivi, je, uko kwa nafasi sahihi? Biblia Paulo anaambia Warumi hivi kwamba nia ya roho ni uzima na amani. Lakini nia ya mwili ni mauti. Yaani vyenye roho inataka mwanadamu afanye ni vitu vizima. Roho inakuongoza kufanya vitu vya bien, vya good. Roho wa Mungu anakuongoza kufanya vitu vizuri, kuleta amani kwa watu wengine, kubariki watu wengine, kukariji watu wengine, kuwasaidia watu wengine. Roho wa Mungu anakuonesha kufanya vya bien.
We are best. We are good. Amani na utulivu. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini nia ya mwili ni mabaya mtupu. Utakuta mtu yuko anataka afanye vizuri, sijui yuko na pesa, anataka kusaidia mtu mwingine, kuna kwa ingine roho inakuja, sasa unaona hizi pesa, acha kumpatia huyu. Hizi pesa uende kule uende ku KFC au uende ku McDonald's, uende uuze sijui vile ngapi au uweze kuuza mahamba yako. Ingine roho inakuja. Roho wa Mungu anakuambia usifanye mabaya kwa sababu ni roho wa Mungu, ni roho anataka amani na utulivu. Anakuambia usigombane. Anakuambia usifanye vitu vya kutusi watu wengine. Huyo ni roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kuongoza kwenda kufanya mabaya. Hawezi. Hakuna mtu taona kwamba iko kwenye pombe kisha namwambia no, ni roho wa Mungu ananiambia nende kunywa pombe. Never. Roho wa Mungu hawezi kuambia uende kwa washarati. Never. Hakuna siku hiyo mtu anaweza kufanya. Kwamba wewe uende kwa uchawi. Niende kwa wafumu. Roho wa Mungu hawezi kutuma mtu bila pana. Nasikia baba. Roho wa Mungu hawezi kutuma ni kutuma. Hata kuomba. Lakini Roho wa Mungu anakuepusha kuenda katika njia potofu. Kusoma Zaburi moja. Utakuwa ni heri mtu asiyekwenda katika njia za usio haki. Huyo ndiye roho wa Mungu. Anakuongoza usiende katika njia za usio haki. Lakini nia ya mwili ni magomvi, sijui vitu vibaya, kutukana watu wengine, vitu kama hivyo. Ndio nia ya mwili. Na hiyo nia ya mwili itaweba watu wengi katika moto, maana roho wa Mungu haiko ndani yao. Amen. Na wanaoongozwa na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukisoma Yohana 8:14. Wale ambao wanaongozwa na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wanafanya mapenzi ya Mungu. Wanaofuata principles za Mungu, wanaofuata sauti ya Mungu, wanaofuata yenye Mungu anasema wafanye. Hao ndio wana wa Mungu. Usinidanganye kwamba uko mwana wa Mungu na huku haufanyi yenye Mungu anakuambia ufanye. Utashoka. Haiwezekani. Haufati principle ya Mungu. Kwenye Mungu alikwambia ukae ukutane pale, umesha kutoka. Kama vile Adam, Mungu alimwambia ukae hapa ufanye vitu vizuri, akaenda kula tunda, akatoka akaenda kujificha nyuma ya bustani. Amen. Juu ya nini? Alikuwa amekwisha kutoka kwa principle ya Mungu. Roho wa Mungu alikuwa hayuko tena ndani yake. Kumbuka Samsoni, Mungu alimwambia wewe ni mzanaziri wa Mungu. Chunga sheria yangu, usilogwe kutoboa siri. Akaenda kuambia kahaba Delila, nguvu zangu ziko mnywele, akamkata mnywele zote, akatoka principle ya Mungu. Wakati Wafilisti walikuwa kumkamata wakamtawala kwa macho, wakamfanya mbaya. Tunaelewana vizuri? Yeah. Yaani ukitoka principle ya Mungu, ukitoka kwenye Mungu alikwambia ukae, roho wa Mungu atakuwa haliko tena ndani yako. Ubaki zile uko la mko la gaki huhulu ni kama vile uko sawa vile kibodi tu Kenya kina kitu. Ni kama ngunguru yenye haina kitu ndani. Unafanya pam pam hapo ukipiga hivi unasikia kinalia sana. Lakini ngunguru yenye iko emo vitu maji unafanya hivi unasikia mko kitu fulani. Hakuna fujo. Ukikaa kwenye neno la Mungu, yani roho wa Mungu atakaa ndani yako na vitu vitaenda vizuri. Yaani watumishi wengi kwa leo ni wanakuwa fake. Taona watu wanafanya miujiza na hubiri, anahubiri sana na nguvu sijui nini. Lakini utaona kama ile miujiza iko anafanya ni miujiza ya kimungu, kumbe ni miujiza ya kishetani. Wengi wamekwisha kutoka kwenye principle ya Mungu. Wa roho wa Mungu hatumiki nao tena. Wanaanza kutumika mambo ni kimwili tu. Utawaona kwamba labda ni watumishi, lakini kumbe roho wa Mungu amekuta kutoweka zamani, hayuko nao tena. Lakini anafanya miujiza, anaombea wagonjwa, anafanya huduma kama wengine wanafanya huduma, lakini roho wa Mungu hayuko tena ndani yao. Kwa kitabu kamoya kanaita moyo wa mtu. Kanaonesha wakati mtu anafanya mabaya, vile machura, manyoka, sijui vivu lululu, vile vyote, sijui makenge, vyote vinakuya vinaingia mle ndani.
Lakini mtu akifanya vizuri, unaona star nyote nakuya, unaona kandege, sijui njiwa inakuya, vitu kama vile vizuri vizuri vinaingia. Nini? Unafanya vitu vizuri vinakupendeza Mungu. Niseme hivi, gangania usitoke kwa Yesu, kuwa kwa Yesu kuna uzima. Uganganie, shikilia pale. Ile nafasi ambayo Mungu alikuambia usitoke, nafasi ile gangania. Kama ni kuimbia Mungu, endelea kuimbia Mungu. Kama ni kumhubiri Mungu, endelea kumhubiri Mungu. Kama ni kufanya kazi ya Mungu, endelea kufanya kazi ya Mungu. Gangania, shikilia nafasi. Nasema hivi kwamba kukaa kwa nafasi sahihi ya Mungu, kaa kwa nafasi ambayo Mungu alikuambia kaa hapa, ili nikubariki, ili nikuwezeshe, nikuinue, nikufanye vitu vizuri. Gangania nafasi ile, umganganie Yesu, maana utakwenda kuona muujiza ambao Mungu atakwenda kukuambia. Pentekoste hii iwe Pentekoste nzuri ya baraka na mafanikio. Uganganie, usitoke kwenye Mungu alikuambia ukae. Kama Mungu alikuambia fanya hiki, fanya kila ambacho Mungu alikuambia. Fata principles za Mungu na utakwenda kuona mkono. Roho wa Mungu atazunguka na wewe na utakwenda kuona mabadiliko katika maisha yako. Atatoa ukaidi ndani yako, atatoa vitu vibaya ndani yako. Niseme kwamba una ahadi nyingi za Mungu. Mungu alikuambia atakubariki, alikuambia atakufanyia vitu vingi sana katika maisha yako. Lakini kama utatoka kwenye Mungu alikuambia ukae, zile baraka hauzioni, never. Hauzioni. Kwa sababu Mungu atakwenda kutafuta sasa kwenye alikuweka, anakuta wewe hauko tena. Akakuagawasha na kutaki ndapo. Mungu kutoka. Mungu kwenda. Huko watu wengine wakati tulikuwa kambini, hivi ya kuingiza madosie muhaser. Sasa anaingiza dosie kwa ser kule. Sasa kumbe yeye alishaka toka kule, alishaka enda South Africa. Bana kuyaita mtu fulani, Joseph, sijui Felix, sijui nani, bana muita ule mtu. Sasa kumuita, Mungu alishaka enda South Africa. Hata msaidia tena. Lodete. Hata msaidia ule mtu. Hata msaidia. Sababu hayuko tena. Wanasaidia yule mtu ambaye alivumilia, yule mtu ambaye yuko pala na kaa, anasubiria nini ambalo watakwenda kumbariki, nini ambalo watakwenda kumupa. Wanasaidia au wanasaidia yule mtu ambaye wanaona yuko present, ndio wanasaidia. Lakini kama huko pale, watasaidia watu wengi. Nasema hivi kwamba usivunjike moyo. Roho Mtakatifu ambaye tumempata, ambaye tumepewa, ana uwezo wa kutusaidia na kuweza kusonga mbele, maana yeye anashughulika na maisha yetu. Roho Mtakatifu anashughulika juu ya maisha yako, kwenye masomo anashughulika, katika familia yako anashughulika, kwa magonjwa anashughulika, katika kila jambo lote anashughulika. Kwenye unatembea, Roho wa Mungu anakuwa anashughulika. Ungekanyaga nyoka, maana Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe, utakwenda kushtuka hivi, unaona nyoka, unakwenda kuvuka, nyoka inakimbia, unaenda unavuka salama. Amen, amen. Roho wa Mungu anashughulika na maisha yetu. Kama utakaa na kutii principle ya Mungu. Amen, amen. Amen. Na neno la mwisho, atakupa haja ya moyo wako. Yaani Roho Mtakatifu atakupa yenye wewe unapenda. Kwa sababu unaheshimu na unakaa na unatulia, unakwenda kumpa Mungu nafasi ili kwamba aweze kutawala roho yako. Amen. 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 Tusimame tuombe. Tusimame.
Roho.